Ale vitore angai. Inyo mwoyo ragia mudanya ni uriko no haru ci Friday. Ni kio toki ego toki de kodoko wenda wa Qatar. Na tokite kumurera kido geto wo wogidi. Na soka to mwore Maima. Kinze. Ye boinge ni ragia mwoyo koi deide. Itu le itu. Ikroa manager kwa na Maima kio to yuko Qatar ndo wa maudu mau akuga atene moto ko ala kolera Maima na tinjwa muwanda gathire mwari kolie yes otondo Maima by Kroa moya tuko Qatar tuko tamu kwenye kinzi na mugidi Mashimo ndani ya nyumba na Mekiloa ni kesho Friday. Sindio bro? Kabisa. The 16th. Itakuwa Al-Mansura. Yeah. Yes. 22, Clubs 22. Clubs 22. Mbota ni kesho. Maima. Tare ya gapi. Mbona mbona ongea kama mtoto. Tare ya 16, si tumesema. Yeah. Mbona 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 kitu huyu. Yeah. Mwere 18. Nimo. Yeah. Kesho basi. Toko mbona mbona mbona. I'm going to go to the house.